Familia moja kijiji cha Mwanazia eneo bunge la Likoni kaunti ya Mombasa wamepata pigo la tanzia baada ya mtoto wao kupatikana amefariki ndani ya shimo la choo cha nyumba wanayoishi. Akiongea kwa majonzi, Nathael Milambo Masugia ambaye ni baba ya mtoto huyo ameeleza kuwa waligundua mtoto wao Diana Saru Milambo wa mwaka mmoja na nusu hakuwa chumbani walikolala na kupelekea kuanza kumtafuta mwendo wa saa 12 alfajiri. Nimeshangaa leo kuona mtoto wangu ako ndani ya choo. Nilikuwa nimelala, bibi alipokuja kutoka kwa duka. Bibi aliamka asubuhi saa 11 na nusu. Kawaida time zake imeenda miezi kadhaa kwa sababu kuna msichana wetu anaenda shule. Yeye ndiye uraukiwa na mamake achukuliwe mandazi aje atengeze chai kwa mapema aende shule. Mamake alipotoka sokoni akarudi kitu kama saa 12. Akanipata mimi niko chini kama kawaida yangu vile ninavolala, watoto wangu wako juu kwa kitanda ambapo ni watatu. Bibi yangu akaniambia mtoto yuko wapi? Alifanya kunishtua, nilikuwa usingizini sijui kitu. Saa 12. Basi nikainuka, nikamwangalia ufunguni, nikatoka nje, nikaenda kwa choo, ndio tukaanza kuulizana kwa majirani. Bibi yangu akaenda kumuuliza mamake huyu ambaye tunamwania mama mkubwa jirani hapa. Mamake Umri, umeona mtoto? Akasema sijaona mtoto. Ndipo hapo tukaanza kumtafuta mtoto wetu mitaani tukisaidiana na majirani. Tukaenda kwa mzee wa mtaa, mama wa mtaa. Akatutuma kwa msikiti twende tukaripoti mtoto atangazwe ili tupate kusaidika. Tulipotoka hapo kwa msikiti tukaenda Inuka police station tukaripoti hivyo visa. Hata OB number niko nayo. Chini nimeelezea pale ndio naelezea sahihi. Kwa hivyo naona ni ajabu mtoto wangu kutoka kwa nyumba, miacha nimelala. Hata sijue vile ametoka kwa nyumba. Bibi yangu amekuja kunishtua. Hata nikamwambia wewe umetoka saa ngapi? Paka ndio arudi. Nikauliza bibi, wewe ndio ulikuwa kwanza kutoka kwenda dukani. Je, ulipotoka umefunga mlango? Bibi yangu kaniambia kawaida mimi nafunga mlango. Na nikauliza wa pili kutoka kwa majirani alikuwa ni nani? Wakawa wanasuasua. Mtoto wangu hayuko, tukamtafuta. Hata ndio yapatikana kwa choo mida hiyo. Jirani Rukia Hamisi kwa upande wake ameeleza masikitiko yake ya kumtafuta mtoto huyo wa jirani mwenzake kwa zaidi ya masaa 7 bila ya kujua kuwa mtoto huyo alikuwa ndani ya shimo la choo cha nyumba hiyo. Wakasema hapa hakuna mtu, nendeni mkaangalie kule ndani kama labda watakuwa wameingia kule ndani. Tukaangalia kule ndani hakuna watu. Ndio tukamweleza yule baba akawa ameelezwa yule mwenye pikipiki. Ndio akatuambia yule mtoto hajatoka nje, tukamtafuteni pale pale ndani. Tukamwambia ndani tumetafuta mpaka mvunguni tumeangalia. Tukaitana angalau aitikie kama vile mtoto wetu akiitika. Hakuna, hakuitika ni mazima, tukatafuta tukachoka. Hatukumpata. Akasema basi mwambie huyo mtoto hajatoka nje, hajaenda mahali. Nendeni mkavunje choo mwangalie mtoto. Sawa. Sasa sisi tukaje. Tukafanya nini? Nikachukua pikipiki tena hapa ningeenda kwa mwenye nyumba. Kwenda kumwambia tuna bwana polisi tuje kufanya nini? Tuvunje choo tuangalie choo. Mwenye nyumba akasema sawa. Lakini kisha baadaye akasema nini? Mna waka gani kama mtoto labda yuko ndani? Chukueni mti labda mwangalie kama mtoto yuko ndani kama hayuko. Mkiona yuko mfanye nini? Mvunje. Asa minga, vile watu walivyokuja mimi niko kule nje, sasa nikawa siwezi, nasikia vibaya. Nikaa nakaa kule nje, ndo baba mwingine akaja na chuma kirefu, ndo akaja kama vile yule mama alivyosema. Wakaingiza choo huko, na mimi hata sikusongea huko ndani. Wakaingiza chuma huko ndani, ndo wakatoka akasema nini? Mtoto amefanya nini? Mtoto yuko ndani ya shimo. Afisa msimamizi wa kituo cha huduma za wazima moto tawi la Likoni naye ameeleza kuwa baada ya kupokea simu kutoka kwa mmoja wa kazi wa eneo hilo walifika katika eneo hilo la tukio haraka wakitazamia kuokoa maisha, lakini kwa bahati mbaya wakamulika shimo hilo na kumpata tayari mtoto huyo alikuwa ameaga dunia. Tumepigiwa simu na mfanyakazi mwenzetu akatuelezea kwamba kuna mtu ameanguka kwa shimo, mtoto mchanga. Kupata hizo habari
tuka respond kwenye scene. Kifika ni kweli mtoto alikuwa ametumbukia kwa shimo ya futi kama 30, lakini kwa kuwa alikuwa amekaa kwa muda mrefu kwa hiyo shimo, kwani wenyewe wanasema alipotea kuanzia saa 12 asubuhi. Kwa hivyo hatukuweza kumpata hai, tulimtoa akiwa ameaga dunia. Nilimpata kwamba kichwa na miguu imeingia ndani, kichwa na mikono, na mikono sehemu ya kiuno ndio iko juu peke yake. Ni iko na maji lakini na wanachupa hizi pampers na choo ile ngumu, sio choo kutumia maji. Hata hivyo, maafisa hao wazima moto wamewasihi wananchi kujenga vyoo vya nyumba ya mfumo wa Kiswahili kutumia mbinu za kisasa na wala sio kujenga mashimo ya moja kwa moja ili kuzuia majanga kama hayo yasijirudie. Ningeambia wananchi kuhusu habari kama hiyo isitokee, tusipende choo za direct. Choo hata kama ni ya direct lazima tuweke basin. Basin mtoto hawezi ingia kwa choo ile ya basin. Lakini hizi choo zetu za direct alafu umeweka kashimo, hiyo ni hatari kubwa. Na kila siku huwa tunaongea hiyo kitu. Hata kama choo ni ya direct, weka basin. Hiyo ndio itasaidia maafa kama haya yasitokee. Nikiripotia Al Shifa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.